karibu tena mtazamaji na shukrani sana kwa kuwa nasi hii leo. Daktari, umetueleza kuhusu vyanzo vya saratani, vitu ambavyo vinaweza kutuweka kwenye hatari ya kupata saratani. Je, ni sawia kwa watoto? Nini ambacho kinachangia saratani miongoni mwa watoto? Kwa watoto, kwa hakika kama vile Daktari Msibi amesema, pia sisi hatujui nini linasababisha saratani. Lakini tukiangalia karibu 5% na 10%, tunapata kuna zile tunaita genetic syndromes. Na kwa hao wanapata kansa mapema, na huwa zinakuja zikiwa za pande nyingi za mwili. Lakini kwa hao watoto wengine hakuna uhakika ni nini inasababisha kansa. Na hilo ni swali mzuri, kwa sababu wazazi wengi huwa wanajiuliza, nilifanya nini vibaya ndio mtoto wangu akapata kansa? Labda nilimpatia chips na pizza, na hizo vitu zinachangia, kwa sababu mara nyingi inasemekana kwamba hivi vyakula vya fast food vinachangia katika saratani kwa watoto. Sasa kwa uhakika hatuwezi sema ndio, lakini hata tukiangalia afya ya mtoto kwa ujumla, kula chakula chenye afya ni vizuri sana. Na tunapo bado salia kwako, kwa sababu awali ulitutajia kwamba mara nyingi hizi saratani mnagundua wakati ambapo ishaenea sana. Je, kuna vile ambavyo mzazi anaweza kuangalia aone dalili? Kuna dalili zozote za saratani kwa watoto? Dalili zipo, na huwa tunaambia wazazi na pia healthcare provider, ukiona mtoto symptoms zake zimeendelea sana, kama anakuja wiki moja anatapika, anaumwa na kichwa, wiki ya pili anza kufikiria hii inaweza kuwa malaria, lakini hii si malaria, inaweza hitaji iangaliwe vizuri ndio tuhakikishe haina kansa. So kuna zile tunaita early warning signs. Zingine ni kwa kupata mtoto hana damu ya kutosha, kupata mtoto ako na uvimbe pali fulani, ama upate mtoto kuna ile tunaita white eye reflex, ambayo ukimchukua picha unaona picha macho yake inakaa white kidogo, ama upate mtoto anakaa kila wakati akiamka anasema mama naumwa na kichwa, alafu kidogo baadaye anatapika, kitapika anasikia vizuri anaendelea na kazi zake, alafu inaendelea kimoja wiki sita bado mtoto anatapika. Pata mtoto amepoteza uzito na uwezi ujua ni kwa nini. Hizi zito na kupata uvimbe kwa tumbo, hiyo ni kitu mzazi ama healthcare provider akipata, ni vizuri kuiangalia ndio tupate kama ni saratani, tuwapeleke ndio wafanyiwe zile vipimo zinaweza hakikisha, na tuanze matibabu mapema. Na nitarudi hapo kwa vipimo, nitarudi kwako pia. Kwa watu wazima, kuna dalili zozote ambazo mtu anaweza kuona ajue kwamba hapa huenda ninayo saratani? Kusema kweli hakuna ile utasema ni hii. Na ndio sababu mara nyingi watu wanatibiwa kwa ile magonjwa ya kawaida yenye tunajua. Malaria, typhoid. Utatibiwa malaria leo, ubadilishiwe dawa wiki inakuja, ubadilishiwe ingine mpaka mwishowe ipatikane ni kansa. Ile baya sana mara mingi ni ile kansa ya matubo. Mtu anatibiwa amiba wiki moja, anatibiwa typhoid hiyo wiki ingine, anatibiwa ulcers hiyo. By the time anaguduliwa hii sio, ugonjwa imeshaenea. So ile inafanyika kwa saa hii ni kujaribu kuenda mpaka chini kwa wale watu, madaktari waaguzi wenye wanaona kila watu, sababu ni wengi au ndio wanaona watu, tuwakumbushe kansa inaweza kuja kama ugonjwa ingine. Kama mtu anakohoa wiki moja, amepatiwa antibiotics, anakohoa wiki ingine, wacha kufikiria ni TB peke yake. Inaweza kuwa ni saratani ya mapafu. Kwa saa hii serikali iko na curriculum imetengeneza ikisaidiana na wataalamu wa kansa, kujaribu kurudi mashinani kwa wale waaguzi, clinical officers, nurses, kuwakumbusha kansa inaweza kuwa inafanana na magonjwa ya kawaida, ndio saa ile wananchi wanaenda huko wasiwaweke tena sana kule. Na tuwahimize wananchi tena, washa kutoka kwa daktari huu unaenda kwa ule mwingine, unaenda kwa ule mwingine, ukiona wa kwanza wa pili hatatuishi yako, ni mzuri kuangalia ile level iko juu ya pahali umeenda. Katika swala la kupimwa, tunazo mashine ambazo zina uwezo wa kupima na kugundua saratani mapema? Ndio, zipo.
Na hilo ni jambo la muhimu watu kujua ya kwamba kugundua mtoto ako na kansa si ngumu sana. Ukiwa na hiyo high index of suspicion, zile vipimo unahitaji, hata kwa zile hospitali zetu za umma, zile ziko karibu level 4, level 5, wako na hizo vipimo na wanaweza gundua haraka na wajue huyu mtoto anahitaji. Tukiangalia mara mingi ni kuangalia damu, kuangalia picha inaitwa ultrasound, ama picha ya x-ray, ambazo mara nyingi hizo hospitali ziko nazo. Na ndio tunawaambia kama wanahitaji kufanya vipimo za maybe more complex, wanaweza watuma hawa watoto mbele, lakini na kuna mmoja hapa ametuma ujumbe, anauliza tutapata wapi hospitali, hata hospitali za kupima saratani mashinani, au itabidi tuende katika miji mikuu, tunaathirika sana. Huyu ni Abraham Top. Kwa sababu vile ambavyo Daktari Karimi ametuambia kwamba kuna mashine zinaweza kupima na kugundua, inakuwaje basi wale ambao wanafariki inasemekana kwamba ugonjwa huu uligunduliwa kuchelewa? Je, ni kwamba vipimo vikufanywa vyema? Na je, mashinani, watu walio mashinani wanaweza kupimwa wapi? Hospitali zinaweza uwezo wa kufanya hivyo? Kwanza tuseme hivi, hakuna ile mashine mtu ataingia hivi ijuri iseme kwa saa hii uko na hii saratani. Na mara mingi hata kama ni sisi specialist tuna kusikiliza wewe. Wewe mgonjwa umekuja, shida yako ni nini? So niambie, unatapika, umepoteza kilo, uko na uchungu pahali fulani, ulikuwa na kidoda, unaona haiponi. Na hiyo inafanya muuguzi kufikiria kitu gani inaweza kuwa hiyo, na anakutuma kwa zile test ili yenye itaonekana hapo. Na mashinani, kusema ukweli, serikali imeweka mashini, iko na waaguzi wa hiyo, lakini mara mingi ni vile ulitumwa kufanya hiyo ama hukuenda. Ule mwenye alikutuma aliweza kusoma ile test ama hakuweza? Na saa hii ndio tumesema hiyo mafunzo ina, tunarudi tena kusema tunaweza fanya endeleza namna gani. Kwa kina mama umeuliza vipimo, kwa kina mama tuseme kwa matiti iko kitu tunaita ultrasound. Na kuna hospitali yenye haina hiyo kipimo, ni kuangalia tu kama iko uvibe. Iko mahospitali iko na mammograms na ziliwekwa na serikali. Okay, na ni mzuri kujua pa ile kaunti yako ama hospitali yenye iko karibu na wewe hiyo vipimo iko ama hakuna. Kama hakuna, ndio unaweza panga safari ya kwenda mjini. Na hata ukiangalia zile towns ya mingi siko na wataalamu wenye wanafanya hizi tests. Na ile muhimu tena, cervix, ile saratani ya nyungu ya mtoto, pap smear inaweza fanyika, lakini ile inafanyika sana mashinani tunaita VIV, ni ile wanaweka rangi pale ndani na mtu anaangalia na kamera. Na waaguzi wengi, nurses, wamefundishwa hivi na serikali pamoja na partners wao kuangalia ile kitu. Haifanyiki ni kina mama kujitokeza. Pap smear mtu anafanya mara ngapi? Inategemea unaanza wapi. In recommendations, mtu akishaanza kupata kufanya mapenzi miaka 5 kwenda juu, mtu ni mzuri ya afanyike. Na kutoka hapo inategemea testi 2-3 za kila mwaka, hiyo ndio itasemekana unaweza rudia mara ngapi. Kama 1-2-3 ziko sawa, then unaweza enda hata miaka 3. So long as unajiathiri, unajiangalia kutoka kwa zile vitu tulisema yenye inaweza ongeza chance ya wewe. Na tunapoangalia, kwa sababu taifa limejawa na huzuni. Unaona kwamba ukipatwa na saratani ni lazima ukufe. Sasa ina maana kwamba una saratani wewe sasa maisha. Je, maana kwamba mtu akipata saratani ni ishara ya kifo? Au kuna saratani ambazo zinaweza kupona? Hapana, Zubeida, na tungependa wananchi wagundue ya kwa haswa kwa saratani za watu zikilikwa mapema na zipewe matibabu zinavyohitajika, asilimia 80 zinaweza tibika. Kwa hivyo
ina muhimu sana tupate kugundua hizi kansa mapema, kwa sababu zikipata na sasa tuko na madawa, tuko na hospitali, hata kama ni Kenyatta, Moi Teaching and Referral na private, kupahali unaweza tibiwa, lakini kutibiwa itatajika to make the diagnosis. Make the diagnosis means we have to discover them. So that early high index of suspicion and early detection is something we are really encouraging, especially caregivers, wazazi na wauguzi, madaktari wakuwe naye, ndio tuweze kuzipata mapema, ndio to change history, ambapo ukiangalia Kenya asilimia 30% ya watoto ndio watasurvive their cancer diagnosis. Hao wengine watakufa, lakini tunaweza badilisha. Tunaweza toa 30 to 80%. Na kwa hilo swali umeuliza, tuko na initiative na Wizara ya Afya na Gertrude's Hospital na Kenya Childhood Cancer Trust, ambaye sama vile daktari amesema, tunaenda mashinani tukifunza wauguzi na madaktari, mnaweza gundua kansa ya watoto inakuja na tiba inaweza fanya, ambazo zinaweza saidia wewe kama daktari ujue huyu mtoto si meningitis, si malaria, huyu ni mtoto anakona kansa na anaweza tibika, ndio uweze sasa kumtuma hospitali ambayo anaweza pata matibabu. Pia Wizara ya Afya kulingana na hizi National Cancer Screening Guidelines imetoa one strategy ni ku decentralize health cancer treatment. Kwa hivyo kuna centers ambazo wamechagua, kwa hilo swali mtu anauliza lazima niinuke niende mjini ndio niweze kupata matibabu, ndio they are hand kuweza ku decentralize care in certain regions of the country, ndio watu wakigundulika pia wanaweza pata matibabu karibu na nyumbani kwao. Na kuna ambao umefanya, kuna kamati maalum ambayo imebuniwa na Wizara ya Afya nadhani leo kudadisi swala hili la saratani na jinsi ambavyo linaweza kudhibitiwa. Tunapoangalia saratani ambazo mmetutajia, zipi ambazo zinaweza labda na kinga kama chanjo au dawa za kukinga? Nao kwa watu wazima, nianze zile ziko na chanjo. Ile inajulikana sana na yenye imeanza kutiliwa maanani sana hata kwa hii nchi. Pahali zingine hiyo ni kidogo sana, ni hiyo kansa ya sax. So hiyo iko na chanjo HPV ya? Na inapatiwa watoto wa miaka 9 mpaka 13, ama mtu yeyote mwenye hajaanza mapenzi ya? Na bado haja ile pap smear ni negative, wanaweza pata. Now zile zinaweza zuilika sasa ni ile inagunduliwa mapema. Ile research imeonekana inasaidia ku screening kwa kina mama ni breast. Na ndio hiyo tunasema mtu mwenyewe ajue matiti yake, kama ni mwenzake ajulie nini matiti ya ya bibi vile inakaa, sababu inasaidia ya? Kutoka hapo iko ultrasound na mammogram, iko schedules na ziko kwa guidelines yenye imetolewa na ministry ya vile kina nani anapimwa, anapimwa mwaka gani, mara ngapi kwa mwaka, kufuatilia. Okay? Now kwa kina baba tunajua mambo ya prostate. Ndio hiyo inaweza kuduliwa. Lakini tena kwa research, sababu hii vitu yote yenye tunasemanga si ati ni sisi. Ni ile utafiti imefanywa ile nchi zingine ndio tunaona hii ilisaidia. Suna sisi tunashukua. Kwa kansa ya prostate ndio inagunduliwa, na sababu watu wamejua unaenda PSA, iko blood test inaitwa PSA. Lakini kwa hiyo damu ni watu wengi sana hata wakigunduliwa yenye hawahitaji matibabu. Sababu hiyo kansa specifically haileti shida kwa huyo mzee. So hiyo ndio unaweza fanya, lakini haibadilishi maisha yako. Na yenye inakuja tena sana ni kansa ya matumbo. Lakini hii ni ya families zenye bado zinajulikana ziko na hiyo shida. Babu alikufa na hiyo shida, pengine kazi na mionekana. So hao wanafuatiliwa na kupimwa kwa galia na kamera
kama matubu iko sawa. Mmetuambia saratani inaweza kupona mradi igunduliwe, sio? Dawa ziko, mashine ziko, madaktari wapo. Kwa hivyo watu wasiwe ni wakuvunjika moyo, wasiwe na hofu. Na sasa kuna moja ameuliza mbona isipelekwe mashinani, umetueleza kuna hiyo mikakati ya kupeleka mashinani. Na tunatumai swala hili litapata suluhu. Mimi ni John, huvuta sigara lakini nimepata kujua ya kwamba inaleta saratani. Asante sana KTN. Saratani inaweza sambazwa kutoka kwa mama hadi mtoto au inheritance, ni tonui kwa neno moja, ndio au la? Ndio. Kama mama amebeba zile genes ziko na shida, akipatia mtoto wake zinaweza leta saratani. Na mshukrani sana wageni wetu kwa kutuelimisha. La muhimu tuende kupimwa, tupimwe mapema, ikigunduliwa mapema kuna suluhu na kuna chanjo. Na shukrani sana mtazamaji, natumai umejifunza angalau mawili matatu kutoka kwenye mjadala wa hii leo. Na lile ambalo tumehakikishiwa, tusiwe na hofu kwamba ikiwa kwamba umegunduliwa kuwa na saratani ndio mwisho wa maisha, ule vizuri mazoezi, sio? Na tumekuwa na daktari Muthoni Musibi kutoka hospitali ya Kenyatta, ni daktari wa saratani. Na pia tumekuwa na daktari Rin Karemi ambaye ni daktari wa saratani katika hospitali ya watoto ya Gertrude. Tunafurahi sana kwa muda wenu. Na mpisha Ali Manzu kwa taarifa za KTN leo. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Usiku mwema.